ni kwamba bunge la kaunti ya Kilifi sasa linasema kwamba litaendelea na shughuli za upekuzi dhidi ya maafisa wa serikali ya kaunti pamoja na shughuli nyingine za bunge licha ya athari za corona. Zomolo Wanje ametuandalia taarifa ifuatayo. Na bunge la kaunti ya Kilifi linashikilia kwamba litaendeleza shughuli zake za upekuzi licha ya janga la corona kuzagaa hapa nchini na kuathiri sekta mbalimbali hapa nchini. Shughuli za upekuzi zinaendelea na kila MCA ako busy pia katika ground na kufanya shughuli zake, tukieka maanani zile instructions ambazo tumepewa, directives tumepewa na the national government and the county government. Lakini shughuli za upekuzi zinaendelea and business is back as usual. Kama kuna mahali tunaona kuna kuende vizuri, tutaita waziri aje shed light on that, and that is what we are here to do, and that is why we have also even designated Wednesday to come and sit to deliberate some of these issues. Kulingana na katibu wa bunge la kaunti hii ya Kilifi basi Michael Ngala, kwamba shughuli zote za bunge zinaendelezwa kila siku ya Jumatano ili kuhakikisha kwamba miradi yote ya maendeleo katika kaunti hii inatekelezwa vilivyo. Operations have not been normal. However, kuna vikao ambavyo huwa tunakaa kama kuna jambo la dharura ambalo lazima bunge likae. Kwa hivyo tunaita members waje wakae na wajadili, na tumetengeneza bunge in such a way that tuna observe the 1 meter social distance. Despite the fact that kuna corona, shughuli za bunge lazima ziendelee, na kama siku ya leo tumeweza kuwa na vikao vinne, na si ati corona imeweza kuzuia mikutano yetu ya kawaida ya bunge, lakini tunakutana tu mara moja kwa wiki, na hiyo ni siku za Wednesday speak. Toka hapa county 003 basi ni hayo tuko hivi sasa, na tendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kutokea katika county hii kwa studio.